Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo jengo letu la kanisa, jengo ambalo tunategemea liwe jengo ambalo tutafanyia ibada zetu, na bado kama mnavyoona, bado kabisa ni eneo ambalo tumelipata tu, bado hatujaweza kulipia. Tumeongea tu naye mwenye eneo hili na akaweza kutukodishia ili tuweze kuanza eneo hili la Mbeya mjini. Eneo la Mbeya mjini, naomba uweze kuona mwenyewe ya kwamba ni eneo ambalo tunatakiwa kuanza ibada maeneo haya. Ukiangalia mpaka sasa tuna eneo tu la Tukuyu, kule ndiko ambako tunakusanyika. Uyole pia kuna kusanyiko, lakini Mbeya mjini katikati hapo hapana kusanyiko. Lakini tunahitaji kuweza kuanza kusanyiko, na unaweza kuona ni eneo ambalo ni kubwa kidogo. Unaona kama ni watu hata 30 hata 40 wanaweza wakafika wakaweza kufanya ibada hapa. Lakini kama pia ukizingatia ni kwamba katika hii jengo vile vile kuna vyumba ambavyo kama inaweza vikafanyika kama ofisi, inaweza vikafanyika kama vile ni store, inaweza tukafanya hivyo, inaweza tukapatana ukaweza kuona haya maeneo yote yako hapa. Hivi inaweza vikafanyika vikawa ni vyumba ambavyo ni vikubwa vya kutosha. Unaweza ukaona ni eneo ambalo tumeweza kupata, ambao tumeweza kumwomba Mungu kwa sehemu kubwa sana kwa siku kadhaa. Sasa ameweza kutupatia na liko mpaka hapo nje, nitakuja kurekodi kukuonyesha. Eneo bado ni kubwa kidogo ambao tunaweza tukatumia tukaweza kukutana. Watu wa Mbeya mjini, karibuni sana. Wengi wamekuwa wakiuliza tunakusanyika wapi hapa Mbeya, lakini kuanzia hapo nafikiri Mungu akitujalia tutaweza kuanza kusanyiko letu eneo hili. Ukiona lilikuwa linatumika kama kanisa awali, na ndio ukiangalia huko mwisho mbele kabisa ni kama palikuwa na madhabahu. Ukiona hapo kwa ni kama madhabahu. Angalia hapa ni sehemu tu kubwa. Unaona hapa pote. Huko juu palikuwa ni kama madhabahu, na ndio niliweza kuongea na mchungaji wa eneo hili. Akaweza au mchungaji aliyekuwa anachunga hapa wako, ila sasa wamehama, wametoka. Nikaongea naye, basi akaweza kusema ya kwamba mwenye nalo ni kama bado hata hajui kama anaweza kukodisha. Lakini nimeweza kuongea naye kwa neema ya Mungu, basi akaweza kukubali ni hivyo. Hana mpango wa kuweza kujenga kwa sasa, lakini anaweza akaliacha kwa muda kwa ajili ya kanisa. Na yuko tayari kulifanyia marekebisho kwanza ili tuanze kutumika eneo hili. Na kama tukianza kutumika eneo hili pamoja na hayo mahubiri tuko nayo mbele yetu, pamoja na mipango mingine mingi, basi hakika Bwana ataweza kuhimidiwa eneo hili. Hakika kabisa kabisa. Tuendelee kuombeana, lakini pia kama una sadaka yako, kama unaguswa kwa namna moja au nyingine, basi unaweza ukatoa sadaka yako. Ona maeneo haya nahitaji kuweza kukutana kama wana matengenezo, kuendeleza kazi ya Mungu maeneo haya ya Mbeya mjini. Bwana akaweze kuwabariki sana.